Songa uko. Tutaki wa tutaka nini hapa? Kabisa tukutaki hapa. Tutaki wa kwenda wewe. Nenda kabisa tukutaki. Songa mbali kabisa hii margin yetu hii. Ataki takupia. Tutaki watu wa mabisa. Kabisa tukutaki hapa sisi. Nini sasa wewe? Hii maji imetusumbua sana kwa muda mrefu. Ndio kwa sababu hatutaki wageni hapa wanakuja kutusumbua. Tumetengeneza hii maji kwa miezi sita.